course naipenda gari yangu. Gari yangu ni patina wangu. Inanirahisishia kufanya shughuli zangu. Inanipa michongo kibao. Na kwenye utafutaji inanifikisha kila kona ya jiji. Na kwenye bata gari yangu ni patina. Ndio maana kwenye utengenezaji wa gari yangu, Trend Motors Limited wamekuwa wadau wangu wakubwa. Trend Motors Limited ni watengenezaji wa magari ya aina zote, wana mafundi wataalamu na wenye uhakika. Je, unaipenda gari yako? Njoo sasa Trend Motors Limited. Wanapatikana Jitonyama mpakani A, karibu na kituo cha polisi Mabatini.